Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu pendwa Barikiwa TV, karibu tena katika kesha la asubuhi, ikiwa ni tarehe 17 na ule mwezi wa pili mwaka 2021. Leo tutakuwa na kesha la asubuhi. Hata hivyo, kesha letu la asubuhi lina kichwa kinachosema tafuta daima utakatifu. Tafuta daima utakatifu. Tuombe. Mpendwa Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya fadhili zako ambazo umetendea toka masaa usiku mpaka muda huu, tunasema asante. Ninakusiwe pamoja nasi tunapoenda kusikiliza maneno yako, yakatufanye kukutafuta daima na tusichoke katika kutafuta katika Kristo Yesu. Amina. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yetu pendwa Barikiwa TV, ninakusogezea leo kesha la asubuhi ni Pastor Mgendi. Kama kawaida mara zote nakusogezea, lakini siku zinapozidi kwenda tutazidi kuwa na wasogezaji wengi kadri iwezekanavyo wanaoweza kuwa kiwasilisha makesha asubuhi. Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa shairi, kwa shauri na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Warumi 15 na ule mstari wa 4. Tunasema kwa kila mtu soma Biblia yako kuliko ambavyo uliwahi kusoma hapo kabla. Hebu uthibitisho wa kweli utoke katika midomo ya wanadamu kwa maongezi ya Roho Mtakatifu. Ninawaomba wote kukesha na kuomba wasije wakaingia majaribuni. Kazi inayoendelea ulimwenguni ina maana kubwa sana kwetu sote. Sasa ni kama wakati ambapo ujumbe ulitolewa katika siku za Nuhu na mwaliko ukawaendea wote ili waweze kuingia safinani. Hatujui ni haraka kiasi gani ujumbe wa mwisho wa onyo utatolewa na kesi zetu kuamliwa kwa umilele, lakini Bwana ni mwenye neema, naye hutoa mwaliko: njooni kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari, katika kitabu kile cha Luka 14:17. Kulikuwa na tumaini kwa wakazi wote wa dunia ya wakati wa Nuhu kuingia safinani kabla ya mlango kufungwa. Baada ya kufungwa, wale walioingia walikuwa katika mtihani mgumu sasa, kwa kuwa walikuwa ndani ya safina kwa juma zima kabla ya mvua kunyesha. Ni kejeri za kutisha na dhihaka na uasi namna gani kwa Mungu uliotoka kwa wale waliokataa kuingia. Lakini baada ya juma kumalizika, mvua ilianza kunyesha taratibu. Hili lilikuwa jambo jipya. Mvua iliendelea hadi kila kitu chenye uhai kikaharibiwa toka katika uso wa dunia. Lakini familia moja, familia iliyoingia safinani na iliokoka. Anasema hivi: ili tuendelee kutafuta daima utakatifu wa Mungu, tunahitaji sasa kujiandaa kwa matukio ya mwisho wa kufungwa kwa historia ya dunia hii. Hebu wote waichunguze mioyo yao wenyewe kwa bidii na kuongoka, ili dhambi zao ziweze kusamehewa. Ulimwengu unazidi kwa uthabiti mwingi kupingana na Mungu na kweli yake. Wote watakaofanya mapenzi ya Mungu watafanikiwa katika kupata maarifa, na uzoefu wao utakuwa wa thamani. Tunapaswa kujiandaa sasa kufanya kazi kubwa kwa muda mfupi. Tunapaswa kuwa na uzoefu binafsi, na ikiwa tutakuja kwa Bwana kwa unyenyekevu, atapatikana kwetu, na tena naye atafanya kazi pamoja nasi, na wokovu wake utadhihirishwa. Sikiliza hii. Tunapoenda kumaliza, anasema: usiku na mchana nimekuwa nikipeleka maombi yangu juu kwa Bwana. Nimelemewa sana ninapotafakari juu ya hali ya wale ambao wamekuwa na nuru kubwa, huku wakienda kwa uthabiti hatua kwa hatua katika kuikataa nuru. Ninaendelea kusonga mbele kwa kipawa cha imani. Kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kukitambua ni kwamba tutazidi na tunatakiwa kutafuta daima utakatifu wa Mungu. Katika asubuhi ya leo, Mungu akubariki, zidi kuwa na
habari ya kutafuta utakatifu wa Mungu.